Eneo bunge la Mandera Mashariki limeanza kutoa shilingi milioni 20 kwa ufadhili wa masomo ya wanafunzi wasiojiweza. Mbunge wa Mandera Mashariki Hussein Waitan alizindua mpango wa kuboresha upatikanaji wa fedha za elimu kwa wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vikuu. We are trying to cater for extremely poor and needy people so that at least we can empower our people to the level where they can at least, you know, pay bursaries for their students and at least have their daily bread. NHIF super cover inatusaidia wananchi watu wengi, inasaidia ulumavu, unasaidia wa vijana, inasaidia wa mama. Mimi ningesema NHIF super cover ametuletea asante sana. Na ile nyingine tunafurahia ametuletea 20 million ya bursary. Na hiyo bursary itasaidia vijana wetu wengi wameenda college na university. Na ni kitu moja ambayo hatujawahi kuona mbeleni. Naona hiyo pesa itasaidia maskini hasa wakati ambao tulikuwa na ukamu ya miaka 5. Hii ni fursa mzuri. Tunamrudishia mkono. Mungu ambariki. Malumbano ya uongozi.